Na mtazamaji, idara ya ambayo inasimamia mafuta Epra inatarajiwa kutangaza bei mpya za mafuta. Hii ni baada ya kila mwezi. Karibu, hiki ni kituo nambari moja. Chichenji kitu ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe, usipitwe na habari. Na mtazamaji, idara ya Epra ambayo ni Energy and Petroleum Regulatory Authority inatarajiwa leo hii ama usiku wa leo hii, usiku wa kuamkia leo hii, kutangaza bei mpya za mafuta. Wakenya wakiendelea kutarajia kwamba huenda yakashuka kidogo, lakini Kenya imekuwa kiingojea taarifa hizi. Unafahamu kwamba yamekuwa kiongezeka mwezi baada ya mwezi, na sasa leo hii basi ndio siku ambayo Kenya wanatarajia kujua kipi kitakachokuwa kiangaziwa. Pia ni msimu huu wa sherehe ambapo kila mmoja anatarajiwa kwenda nyumbani. Ndio baadhi tu ya taarifa nitakuwa nakupasha zaidi. Jina langu mimi ni Omache, endelea kusubscribe.